Karibu katika chaneli yetu ya Trampo Online TV. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante. Leo napenda kuzungumzia sehemu kuu nne za mwili ambazo haupaswi kumshika mkeo au mpenzi wako. Kama ulikuwa haufahamu, nikujuze tu kuwa wanawake ni viumbe wenye mlango mmoja wa ziada ya fahamu kuwapita wanaume. Lakini mlango huu wa ziada ndio hutupa hisia ya ziada, pamoja na kutufanya kujali sana vitu ambavyo hasa wanaume wenye haja ya kufanya tendo anaweza asizingatie sana wakati anataka kukidhi haja yake. Na pia ukifuatilia sehemu hizi za mwili wa mwanamke nitakazozitaja hapo mbele na nyakati zake, katika mwili wa mwanamke, katika nyakati hizo anaweza kuonesha kusita sana au hata kubadilika kihisia. Ningependa tuanze kama ifuatavyo. Sehemu ya kwanza ni chuchu. Idadi kubwa ya wanawake huwa hatupendi kuguswa na wanaume chuchu zetu wakati tunanyonyesha au wakati tuko katika hedhi. Na pia hiki ni kipindi ambacho kama mwanamke ananyonyesha na mwanaume anataka kumgusa sehemu hiyo ya chuchu, basi maziwa yanaweza kutoka kwa kasi na kutufanya tujisikie tupo comfortable kabisa kuendelea na zoezi la kushiriki tendo. Sehemu ya pili, kwapani. Tunapokuwa tunatoka jasho, wanaume wengine huwa na hisia za matamanio zaidi wanapoyaona makwapa ya wake zao. Hii ni hali ya kisaikolojia inayojengeka kwa baadhi ya wanaume. Kuna wanaume wakiona kwapa la mwanamke, basi matamanio yao huongezeka maradufu. Lakini wanawake wengi wameeleza wazi kuwa hujisikia vibaya na kukosa amani pale wanaume zao wanapojaribu kuwashika kwa pani wakati ambapo wametokwa na jasho. Sehemu ya tatu ni kumgusa sehemu za siri kabla hajaoga. Hili ni eneo ambalo wanawake wengi wameonesha kuwalalamikia wanaume zao. Kwa mazoea hayo, wanaume wengi huwa kama wanawabaki wake zao bila kufahamu, hasa pale wanapotoka safari zao wakiwa na matamanio. Lakini wanawake wengi wameeleza wazi kuwa kupoteza hali ya kuwa comfortable, wanaume wengi hujikuta wakishiriki tendo la ndoa na wake zao baada ya mwanamke kukamilisha kazi kadhaa za ndani. Vile vile wanaume wanaweza kuwa wanafurahia zaidi tendo hilo, lakini shida iko kwetu sisi wanawake. Pamoja na kwamba hufurahia pia, lakini mlango wetu wa ziada wa fahamu hutufanya kukosa amani kwa kiasi fulani wakati wa tendo la ndoa ukilinganisha na nyakati ambazo tunajiamini ni wasafi. Sehemu ya nne na ya mwisho ni nywele zetu. Unapotaka kuzigusa baada ya kutoka saluni kujiremba, ingawa unaamini kuwa mkeo alienda saluni kujiremba kwa ajili ya kukuvutia wewe, lakini usisubutu kutaka kuzivuruga nywele zake. Dakika chache baada ya kutoka kwa mtaalamu wa kutengeneza nywele, hata kama pesa aliyotumia ulimpa wewe. Hiki ni kama kituko hivi, lakini ndio ukweli huo. Wanawake huwa tunatumia muda mrefu sana kwenye vibanda au saluni za gharama kwa ajili ya kujiremba ili tuongeze mvuto, lakini tunageuka kuwa walinzi wa vichwa vyetu angalau kwa saa kadhaa. Tusifie wezavyo, lakini nywele zetu sizivuruge mapema, tutaharibiana mudi. Haya ni kati ya mambo machache ambayo wanaume huyaona madogo sana na kuyafuatilia yale ambayo wanaamini ni makubwa zaidi. Lakini mambo haya ni kati ya machache yanayokuangua taratibu kuta za hisia za mwanamke kwa mumewe. Kwa kutumia utafiti usio rasmi, utakubaliana nami kuwa kumekuwa na mtazamo uliojengeka katika jamii
Kuwa mwanaume, ukiwa umemwoa mwanamke na kuwa mwili mmoja, basi una kila haki ya kumshika sehemu yoyote upendayo, hasa wakati unahitaji kufanya naye tendo la ndoa. Lakini utafiti na uzoefu uliokusanywa na wataalamu wa mahusiano na ndoa waliofanya mahojiano na wanawake, kama kuna sehemu wasizopenda kuguswa na wanaume zao nyakati husika, umetoa picha na mtazamo ambao wanaume wanapaswa kufahamu mapema kabla hawajaingia katika hatari ya kuwa kero au kukwaza wenza wao. Na hizo ndizo zilikuwa sehemu nne usizopaswa kumshika mkeo. Asante kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa mada yetu. Na pia usisahau kusubscribe, like, share na comment katika video hii. Endelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya Trump Online TV. Bye bye. Ili kuwa wa kwanza kupata video zetu, bonyeza button nyekundu kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.